Kwa mara ya kwanza tuna budget mahususi kwa maana ya mgawanyo wa rasilimali nchi. Nchi hii katika awamu ya 6 imeendelea kujionea mgawanyo wa kutosha kwa wakulima wa nchi hii, na kwa mahususi kabisa pia tumejionea maendeleo makubwa katika utekelezaji wa budget ya mwaka 2024-2025 ambao yamekuwa na matokeo chanya, ikiwemo uanzishwaji wa benki ya ushirika Tanzania Coopbank. Jana kulikuwa na mtawanyo wa rasilimali fedha kwenye uchumi wa trilioni 37.5. Kati ya trilioni 37.5 ambazo zilitolewa na mabenki yote nchini, ni 10% tu ilienda kwenye kilimo. Manake trilioni 3.7. Lakini hiyo ndio sekta yenye watu wengi. Lakini na sehemu ndogo ya disbursement, mgawanyo wa fedha kwenye uchumi. Kwa uwepo wa benki hii ni kutaka kutanua wigo wa kuhakikisha kwamba mgawanyo wa fedha kwenda kwenye mitaji na shughuli za kilimo unaongezeka kutoka 10% na kufikia 30% ifikapo mwaka 2030. Tumedhamiria kwanza kuongeza ujumuishi wa kifedha, kuongeza mtawanyo wa fedha kwenye uchumi. Kwa sasa angalau 38% mikopo iko kwa watu binafsi na watumishi na wafanyabiashara. Benki hii itabadilisha takwimu hizi ifikapo mwaka 2030, tukianza na bajeti ya mwaka huu, kuhakikisha kwamba Watanzania walio wengi wanapata huduma za kibenki, wanapata mikopo, wanapata bima, wanapata mitaji nafuu, na kwa kufanya hivyo wanapata masoko kwa ajili ya mazao na bidhaa wanazozalisha. Sio kwamba tukwahi kuwa na mabenki kwenye nchi hii, wala sio kwamba benki ya ushirika ndio benki pekee, lakini tunachosema hii ni benki mahususi itakayokuwa na bidhaa na huduma zinazoshabiana au zilizotengenezwa kwa muktadha wa sekta yenyewe, na kwa hivyo kuvutia watu wengi. Gharama ni issue, na benki hii imejikita kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama za mitaji katika kilimo. Lakini nimesikia bajeti, Mheshimiwa Waziri, serikali imewekeza fedha kama dhamana. Kuna dawati maalum la kusaidia vijana na wanawake kuja kwenye kilimo, itakayodhaminiwa na wadau wa maendeleo katika dawati maalum kwenye benki ya ushirika. Tunatarajia